الحمد لله الذي هدانا للإسلام ورضيه لنا دينا وهدانا إليه صراطا مستقيما أحمده سبحانه لنبيه خاتم الأنبياء وسيد المرسلين اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم رسول العظيم سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين أما بعد kwanza tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa kukutana nanyi ndugu zetu. Alhamdulillah, mnaonekana kupendeza wenzetu, hususan wenzetu wa Oman, na baadaye mtatumelia siri kwa nini mnapendeza kiasi hicho. La pili, inshallah, napenda kuwapongeza mashekhe zangu, Sheikh AbdulWahhab al-Busaidi, Sheikh Zaher al-Abdusalam, Sheikh Hatim al-Abdusalam, na tutakuwa kuna kijana wetu hapa Sheikh Sabr bin Mohammed al-Ustaz naye vile vile alhamdulillah jazakumullahu khair kwa kutukubalia maombi yetu na kukubali kukutana na sisi katika mwezi huu adhimu. Lakini pia ndugu zangu wote wa Uingereza, ndugu zangu wote wa Coventry, wengine wa Slao, wengine wa London, ndugu zangu wengine wa Amerika na ndugu zangu wa Omani vile vile, nyote alhamdulillah tumeshukuru sana kwamba leo tumekutana hapa na alhamdulillah tuko katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah. Kwa kuanza programu yetu nitamkaribisha maalimu wangu kijana wetu Sheikh Sabr. Yeye atatupa machache mawili matatu, alafu baadaye tutakwenda kwa Sheikh Hatim. Tukimaliza kwa Sheikh Hatim tutakwenda kwa Sheikh Zaher. Alafu tutamwacha Sheikh AbdulWahhab atumalizie walau machache tu. Sawa, kwa hiyo tutakwenda kwa utaratibu huo. Kwa kuanzia tu Sheikh wetu Sheikh Sabr, tupe mawili matatu machache uliotuandalia, lakini kwa sababu tutakuwa tuna squeeze muda, tutaomba inshallah kwa uwezo wake subhana tujaribu kufupisha fupisha kwa siku ya leo, lakini tuna promise kwamba hadhara hizi haitakuwa mwisho wake leo, inshallah ziendelee. Ni hadhara za khairati hizi ambapo malaika wanazihudhuria hizi. Kwa hiyo tunapenda kupata fadhila inshallah. Kwa hiyo zitakuwa zinaendelea, tutajaribu kufanya kila baada ya muda tuwe tunakutana inshallah. Kwa hiyo kutana mara pili inshallah tutakupeni muda wa kutosha. Kila mtu tutampa muda ajitanafasi, alafu tutatafuta siku nyingine tutampa mwingine ajitanafasi vile vile. Lakini kwa leo inshallah, kwa sababu tumekutana katika kipindi kidogo tu, tutampa kila mtu dakika 10-10, alafu baadaye tutaruhusu munakasha inshallah. Kwa hiyo Sheikh Sabr, falia tafadhali, mashkuru. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala khairi khalqihi wa mustafa sayyidina wa habibina wa imamina wa qudwatina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Amma ba'd, salamu alaykum wa barakatuh. Ayuha al-mashayikh al-kiram wa al-ikhwa al-mubaraka, mashayikh zangu wa limwangu, ana lastu bi shaykhin, mi ustadh nafundisha hapa na pale, lakini alhamdulillah talib min tulabi al-islam wa safir min sufara al-islam, kama nabuamini ni ambassador au ni balozi wa Islam kama tulivyokuwa sote alhamdulillah. Bila ikhtisar, kwa dakika 10 nafikiri dakika 10 hatuwezi kusema mingi, lakini inshallah bila ikhtisar kidogo tugusie kuhusiana na mushkila at-ta'assubi au at-ta'assubiyya wa kayfa 'alajaha al-Islam, tatizo hili la kireketo au lilopita mipaka au lilotupa mipaka, na vipi umeudhibiti au umeuletea suluhisho, siwezi kusema umeudhibiti, vipi umetoa suluhisho katika swala ile ta'assab yata'assab ta'assuban kama tunafahamu lugha, ina maana miongoni mwa maana yake at-tashaddud, kwa maana Waarabu wanasema ta'assab ar-rijalu bi maana ta'assab ar-rajul bi maana shadda ra'sahu bi imama au bil imama, yani mtu akifunga akikaza kile pachake anaitwa ta'assab ar-rajul. Wa min maani kat miongoni mwa maana yake ta'assub inakuja kwa maana al-muhamat wal mudafa'a, hii katika positive meaning yake au maana yake ambayo inakuwa ni nzuri. Mimi nategemea na ile at-taaddi au harfu ambayo unaweza ukaiambatanisha mbele, kuna at-ta'assubu ila at-ta'assubu ala at-ta'assubu min, yategemea na ule msamiati na maana itabadilika kwa mujibu wa
ile sentence ambayo utaitumia. Lakini al-maana alladhi nani hizi hapa maana ambayo tunayokusudia ni kwamba tunapozungumza al-asabiyya au at-ta'assub hapa katika muktadha ambao tunazungumza huu na je Uislamu kama ni tatizo kama ni janga umekuja kutoa suluhisho gani? Irtibatu ash-shakhs bi fikrin au jama'atin ni kule mtu kujifunga na kujizamisha katika kwa mfano mrengo mmoja wa fikra au kikundi fulani wal inghilaqi ala mabadiha na kujizamisha kwamba amezama amebobea kwamba amekunywa zile fikra na falsafa za kile kikundi au ile mrengo au ile msimamo waqad yakunu ta'assuban diniyan au madhhabiyan au siyasiyan na haya mirengo inaweza kuwa ni ya kidini ya kimadhehebu au ya kisiasa kama tunafahamu au taifia na au ya kitaifa nchi yangu au nakotoka kitongoji changu au you know sehemu nilozaliwa au unsuria na au vile vile ya kidamu kwa maana sisi labda asili yetu ni watu wa aina hii au tunatoka hapa au vitu kama hivyo wa huwa sulukun khatirun ni njia ambayo ni yenye madhara kwa hakika Uislamu haipendelei njia hii na ni njia ambayo ina matatizo mengi ina more negative effects than the positive. So it's more harmful than beneficial. وهو اسلوب او وهو سلوك خطير قد ينحدر نحو الاسوأ الذي يؤدي الى التطرف والهلاك والخراب. وهو ni mirengo ambayo mtu ambaye Muislam au mtu wa kawaida ambaye akijiambatana nayo akajiingiza akajifunga kana mirengo ambayo imekuwa imejifunga kabisa wenzake hawaoni kwamba ni part of the hack au ni part of society kwamba mrengo wake chama chake au madhhabu yake au mfumo wake au fikra zake ndio sahihi tu ni mambo ambayo yanaweza kuleta katika yuadi ila tatarufu yanaweza kuleta katika masuala ya fujo na hamasa na even kupoteza watu maisha na mengi mengine lakini taban swala la ta'assub liko la aina nyingi kuna aina nyingi sana mimi nataka nijikite tu kwa dakika 10 nilizopewa nafikiri nishaanza kushutumia Sheikh Ibrahim utaniambia utaniambia nitapokuwa nakaribia ukingo inshallah nataka nijikite katika aina kuu nne ambazo tunaziona katika mujtamaa ina au katika society yetu la kwanza ambalo vipi kama ni janga ambalo Uislamu umekuja kulitatua at-ta'assub al-jinsi tunajua masuala la the so called what we call it's sexual prejudice or sexism when it comes to sexism or sexual prejudice manake kuwa against yani ile jinsia moja ikawa inajifanya iko superior kuliko jinsia nyingine kwa mfano wanaume wakawa wako superior kuliko wanawake au wanawake wakasema wao wanaanzisha movement za kufanya wao na wao superior kuliko wanaume au waliobalega au watu wazima wakawa superior kuliko watoto wadogo au watoto wadogo yani wahakadha yani kwa hivyo hadha masomo ya ta'assub al-jinsi je Uislamu umekuja kuleta suluhisho gani katika swala hili naam tunaona katika taban fil jahiliya fil asr al-jahili Uislamu umetupigia mifano kabisa sura az-zukhruf na baadhi ya sura nyingine vile vile kwamba fil jahiliya kwamba warabu wa kipindi kile hata si warabu tu hata the westerners hata hapa ambao walikuwa katika kipindi cha kuwabeza wanawake warabu kule walianza katika fil jahiliya ndio zungumza karne al-jahili asr al-jahili walikuwa kizaliwa mtoto wa kike anakuwa ni aibu kwa taban alikuwa mtoto wa kike au mwanamke hatambuliki kama ni mtu mwenye thamani katika jamii au manake mtu mwenye hadhi kwa hivyo walikuwa wengine walikuwa wakimzika ilhali kwa yuhai kama nafahamu ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab wa Qurani imedocument mambo haya kwamba mtu vipi aishi katika udhalilifu au unyonge wa hali hii kwa mtoto wa kike au amzike ilhali kwa yuhai kwa hivyo Uislamu kaja na falsafa mpya ukaja na falsafa ya kuambia bwana nono people are equal we have different roles as human beings but we are equal in the sight of Allah there is equality kuna usawa kwa maana umoja sote sisi nahnu bashar sote ni makhluqatullah yesimu anasema katika sura al-hujurat katika aya maarufu ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha so the first declaration the first recognition yani Uislamu kaja kumtambua mwanamke kama kijinsia jinsia yake kama ni kiumbe kabisa manake biakmaliha wa manake ni mke mwenye hadhiha wa heshimatiha wa ihtiramiha ikampa heshima ikampa hadhi yake kila kitu kwa hivyo na khalaqna min basharin min dhakarin wa untha ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu alafu Mungu akaeleza sasa huko majimbo asili viambo tunakotoka haya ni mambo ya kutambuana tu huyu wa kwetu huyu katoka huku that's inna akramukum inna Allahi atqakum kwa hivyo solution ikaja katika swala zima kuhilikisha huku kuondoa swala la ta'assub al-jinsi Uislamu kaleta principle ukaleta philosophy mpya kabisa ili kufuta hili. Tukiendelea mbele
katika vile vile katika another type of at-ta'assub or extremism, or you could call it prejudice, or you could call it a fanaticism, ni swala zima at-ta'assub al-irqi. Huu ni ukereketo ambao uliopita mipaka ambao unazungumzia na swala la asili au damu za watu. Kwa mfano tukikuta katika Qur'ani vile vile Qur'ani imetupigia mifano an-nasara al-yahudi wan-nasara wao walikuwa wanajiona ni kama ni watu teule, yani sha'bun wanaita yani wao ni watu teule, the chosen nation, the chosen people. Wao wakasema Qur'ani vile vile imedokumenta qalat al-yahudi wan-nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wakajiita wao ni wana wa Mungu na Mungu anawapenda zaidi wao kuliko watu wenye asili nyingine au wanatokana damu au asili nyingine. Tabaan na wakaenda hivyo mipaka wakachua wakasema kwamba qabla yadkhulu an-nar illa man kana hudan wa qabla yadkhulu al-jannata illa man kana hudan aw nasara, kwamba peponi hakutoingia mtu soko myahudi wala alikuwa anatokana na asili ya Ukristo au Yahudi. Kwa hivyo Uislamu ukaja na sio Mayahudi na vile vile hata Waarabu na vile vile Qur'ani ka document wa kipindi kile, nazungumza kipindi kile ambao katika asu jahili Qur'ani ka document kasema wala unazalnahu ala ba'd al-ajami faqara'ahu alayhim ma kanu bihi mu'minin, aiti Qur'ani ingeteremshwa kwa mtume ambaye alikuwa si Mwarabu basi faqara'ahu alayhim atakamba wangesomewa hawa Waarabu wa kipindi kile ma kanu mu'minin, kwamba wasingekubali au wasingemkubali mtume kwa kuwa kwa taasub za irqi za kinasabu na za kiasili kwamba hakuwa mtume Mwarabu. Lakini alhamdulillah kwa bahati nzuri wameletwa mtume Mwarabu na stili wakam kanusha na alikuwa manake anatoka katika ukoo ambao ni bora kabisa ambao wa Quraysh. Kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam akaja au Uislamu ukaja na filosofi mpya ukaja na suluhisho la swala hili taasub al-irqi ukasema kwamba la fadl ya nas, mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya nas, enyi watu, inna rabbakum wahid wa inna din wa inna abakum wahid, dini yenu moja na baba yenu Adam ni mmoja, la fadl arabin ala ajamin wala fadl ajamin ala arabin illa bitaqwa. Qurani kaja kaleta suluhisho, a permanent solution, kwamba hakuna ubora kwa wale kwa Mwarabu zidi asiyekuwa Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu zidi aliyekuwa Mwarabu, isipokuwa kitu kimoja ambacho kinaitwa attaqwa, ni ucha Mungu. Kwa hivyo Uislamu ukaja kukomesha ule zile fikra au zile kasumba za Kiyahudi na za Kinasara na hata Waarabu wa kipindi kile cha asul jahili, kwamba asiyekuwa na asili ya Kiarabu si mtu bora, au asiyekuwa Myahudi au Nasara anakuwa hana hadhi. Tukiondoka hapo vile vile tukiwakumalizia tujue katika ta'assub ad-dini wa al-madhhab, inapita haraka Uislamu vile vile umekemea vikali, Islam renounces very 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 hardly religious compulsion or sectarianism, manake kule kulazimishana katika dini. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuletwa alazimisha watu waje waingie katika Uislamu. La wala usha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Mtume Mwenyezi Mungu jalla wa ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam angelitaka basi watu wote wangeliamini hapo. Watu wangefanya kwa muumini, yani ukawa Uislamu ukafuata as-siratul mustaqim. La. Tena kama fa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin. Ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba utawalazimisha, yani tulzimuhum wa tujbiruhum, kwamba je utawalazimisha hao mpaka waamini? La, Uislamu haujaja, mtume hakutumwa aje kulazimisha watu wala kwa maana kwamba walazimisha ili waamini. La, bali Qur'ani imekuja kwa mtume in anta illa nadhir, ye mtume ni mwonyaji tu, anatukumbusha sisi ma alika illa albalagh. Qur'ani inamwambia kwamba ya Rasulullah, wewe ni nani? Wewe ni mfikishaji, tumepoa ujumbe kutoka kwa Allah ufikishe yani watu mina dhulumati ila nulasta alaihim bimusaitir, na aya ziko nyingi. Na kwa hivyo solution ilikuja katika masuala haya kwamba kuna matatizo, kwamba mtu labda, kuna wengine ndugu zetu pia wanahisi kwamba labda lazima sisi kazi yetu tuwaslimishe Waislamu wote, kama mtu atakuwa hakuslim basi sisi tuna dhima. La, sisi hatuna dhima kwamba lazima waslimu Waislamu wote. La, Mwenyezi Mungu kaambia wazi, la ikraha fi din, hakuna kulazimisha, no compulsion in religion, qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, kwamba Mwenyezi Mungu ameshabainisha yani wema au njia ile kwa haki kwa hivi na njia batil, inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura, mwanadamu ameongozwa njia mbili, aima atachagua mwenyewe, imma shakiran atashukuru atafuta uislamu ni'matul khairi wal islam, wa imma kafuran atafuta neema au njia ya bilisi na njia ile ya kuangamia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akapoa solution akamba ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Cha kufanya sisi kwa watu ambao hawajafahamu Uislamu au wana matatizo kuhusu Uislamu au wana they want to debate about Islam, they want to ask us, they have a lot of doubts about Islam,
okay, they can come, we can have, you know, talks, we can have discussions and debates. Hakuna shida. Ud'u ila sabili rabbika wa ita watu. Bil hikma kwa mawaidhu. Na nyingine, katika ila nyingine, nasema kule ahla al-kitabi ta'ala u ila kalimatin sawa inbana bainana wa bainakum. Namba tuwaite, the people of the book, the Jews and Christians. Njooni katika into common terms kwamba tuje kumdiscuss Mungu ni nani? Je, Mungu ni huyu kwa maana Trinity kwa maana mmoja, one in three, mnavyozungumza. Let's talk about these things. Bil hikma wal maw'idati al hasana. Kwa hivyo Uislamu haujaja kwa watu wawe watu wenye ta'assub ad-dini au as-suluki au al-madhhabi kwa manji yetu sisi ndio hii na hii na haya ni imekuja hizi aya katika at-ta'amul ma'a ghayri al-muslimin. Sasa je, ikiwa kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe, manake hapa tunataka kwa sisi, manake tuwe arham, manake tuwe aqrab, manake tuwe tuwe karibu zaidi, tuwe tunafahamiana zaidi, lazima kukuna tafahum wa taqarub wa hakadha. Na taqarub haimaanishi kwamba uache madhhabi yako au fikra yako, manake uzame katika nyama nyingine, la la la, kwa maana sote tunakubaliana kwamba al-haqqu wasi', haki ni pana na kila mtu ana mbingu wake. Nafikiri nikimaliza ya mwisho, time itakuwa inani kimbia, nizungumze na swala la mwisho la at-ta'assub an-nadhari wa al-fikri. Vipi Uislamu umekuja kuleta suluhisho kuhusiana na ukereketo uliopita kiasi kwa maana wa kimetazamo na kifikra. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kwamba sisi kuishi na watu wengine kwa amiliana nao ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo Muislamu kaununa muslimun, yani kaununa sisi kwa Uislamu haimaanishi kwamba we are cut off, kwamba wewe huwezi kuamiliana na sisi kwa Muislamu kwa maana mtu mwenye dini nyingine au Marxist or whatever, Marxist or nani, socialist or capitalist, mtu ana mwenye itakidi yote, au atheist au Christian, we can. La yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din. General rule, the general principle ni kwamba mtu ambaye si muovu, haleti vita, haleti machafuzi katika nchi, wala hana ha cause any harm, bala au fisadi wote, la yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kwamba kuchanganyika nao tena kuwafanya wema, wa tuqsitu ilayhim, zuma sema al-qist, manake al-qist ala martaba lil-adl, manake muwafanya waadilifu hali ya juu, al-birr, kama kulivyosema wabil walidaini ihsana, yani birru alwalidain, kama tuwafanye wema, tuwafanye, tuoneshe, we need to show them the beauty of Islam. Mambo kama hayo Mwenyezi Mungu anasema, wala tabkhasu an-nas ashya'ahum, msichukue, msiharibu, msiibe, msifanye ufisadi katika vitu vya watu. An-nas, what man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nas jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a, nafsi ni nafsi. Kwa hivyo Islam umekuja kuleta kwamba hii at-ta'assub an-nadhari wal fikri, hii ni kitu ambacho hakifai kabisa. Hata kama wewe sisi tunao afkaru na afkar islamia kwa Uislamu, lakini hii haitufanyi sisi manake tukajitenga tu cut off watu wengine au tufanye al-adawa kwa maana wadui. Kwa hivyo Uislamu umekuja kuleta dini taayushi wal wahda wat tasamuh wal rahma, dini yenye kwamba sisi tunaweza kuishi na mtu yote, sisi ni watu ambao hatuathiriwi na watu, sisi ni watu ambao tunawaathiri watu, na imethibitika hivyo katika historia, imethibitika hivyo katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Na napenda ni nafikiri nimalizie hapa, nafikiri muda wangu utakuwa nimeumaliza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa shukran. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na umetunufaisha sana katika kipindi kichache tu. Jazakallah. Barakallahu fik ya Sheikh. Na mtamkaribisha sasa hivi Sheikh Hatim al-Abdusalam. Sheikh Hatim, tumekukosa siku nyingi Sheikh. Kwa hiyo inshallah, wale tafadhal mashkura, nataka tukusikie kidogo sauti yako, tukuone. Siku nyingi zimepita Sheikh. Kwa hiyo tupe mata ya sari kidogo inshallah. Jitanafasi, jitanafasi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwani al afadil, uhayyikum bi tahiyyati al islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli mifurahi sana kuona leo ndugu zangu wote. Mashallah, siku nyingi sana sikuona, na namshukuru Mwenyezi Mungu kama katuandikia umr tuonane tena. Na yani manake
it's not face to face, lakini still tunavonana hivi na kuona sura zenu basi mifurahi sana na ningia yani shauk ni kuoneni tena na niko tena kwenu na tukae pamoja na tuzungumzie mambo mengi ya maisha. Shukran kadhalika Ustadh Sabri kwa maneno mazuri sana aliyotamka na maneno yalikuwa tunahitajia katika umri hii hasatan katika umma alislamia sana tunahitajia mambo ya kufahamiana na tukuishi pamoja. Mada tuzungumzie leo inshallah ni rahisi na ndogo sana. Tazungumzia aya Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. نا سبب كزمزية آية هي ني كسبب مبدليكو. نا كما منافون أن دوغوزان كسايبي ولموين كمزيما كمينجية مبدليكو. هاي مبدليكو واتوينجي ولقوة سيو إسلام وناهيس ني نقمة كبوة. نا كما منيزي مونغو أناتو عذب كو هاي مراضي يلو سمباء. Na lakini sisi wajibu wetu kwa Waislamu kama sisi tuwafundisha watu wengine kuwaelimisha kuwanangurisha habari ya vipi hikma za Mwenyezi Mungu na vipi inakuwa mitihani Mwenyezi Mungu akiituma sisi vipi tunareact na mabadiliko yote yanayotokea duniani yana sababu mengi. Tunaanza mabadiliko yalikuwa binafsi, manake leo wewe ukiamua mwenyewe unataka kubadilika. Kwa nini utabadilika? Unaweza kubadilika kwa vile kuna kitu ndani yako kinakumbia lazima ubadilike. Na unaweza kubadilika hivyo hivyo ukafanya taghyir fi hayatik kwa sababu ile bia unaishi, ile environment unaishi. Kama vile nyinyi ndugu zangu mnaoishi katika nchi za uzungu, uzunguni na nyinyi ni minority wa Islamu, kwa hiyo maisha yenu yamebadilika sio kama mlivyokuwa mnaishi katika nchi zenu za Kiislamu. Yaani mara nyingi zile practices zenu za Uislamu zinakuwa hamwezi kuzifanya kwa vile zile sharia za ile nchi mnaoishi. Yaani nchi zingine Europe unakwambia mathalan huwezi kuadhini, huwezi kusali jamaa, huwezi kufanya mambo mengi yaliokuwa ya Kiislamu. Umeona? Mara nyingi mnakuwa mathalan nyinyi mnafanya kazi siku ya Ijumaa inakuwa hamwezi kusali Ijumaa. Haya ni mabadiliko yanayotokea. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ya mabadiliko katika maisha. Unaweza ukawa na rafiki na rafiki yako akakufanya wewe ubadilike. Ukawa na rafiki aliyokuwa mzuri, hodari, msalihina, atakubadilisha wewe atakufanya mtu hodari kama yeye. Na ukawa mtu aliyokuwa una rafiki aliyokuwa mtu wa mambo ya fisadi atakubadilisha hivyo hivyo, atakufanya wewe ni mtu fasid utakuwa. Umeona? Kwa hiyo rafiki pia unaweza kukubadilisha. Na mara nyingine inakuwa shida. Shida ya maisha yanakufanya ubadilike. Yaani watu walikuwa wanaishi zamani, wana mashamba, wana neema, alafu wakaja wakawa minal muhajirin. Umeona? Ikawa wameanza yani minas sufur. Lazima tabadilika maisha. Hatakula kama walivyokuwa wanakula zamani. Hatakuwa anaishi kama walivyokuwa anaishi zamani na raha na amani. Sasa hivi anaanza kidogo kidogo anabadilika maisha yake kwa sababu zile dhurufu zinamfanya yeye abadilike. Sasa tukitizama hii aya Mwenyezi Mungu aloitaja inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, hakuzumzie Mwenyezi Mungu mabadiliko yanayotokea kwa mtu mmoja. Kazumzie mabadiliko yanayotokea group ya watu. Sasa nini tofauti mabadiliko yanayotokea kwa mtu mmoja na mabadiliko yanayotokea kwa watu wengi? Leo tuseme mimi naishi katika mtaa na mimi ni mtu mmoja na mimi nimekuwa yani ni abdun salih na mabudu Mwenyezi Mungu na nini. Katika ule mtaa labda kuna watu 1050. Labda watu 50, labda watu 100 wataathirika na vitendo vyangu. Lakini leo sisi kama tukao kama community kama Coventry vile ikawa watu wote mabadiliko yao pamoja, wote wanasali, wote wanasoma Qur'ani, wote wana akhlaq hasana, mabadiliko ile effect yake, ile impact yake
katika society inakuwa kubwa sana kuliko mtu mmoja peke yake. Ndio maana mara nyingi unasikia watu wanasema yani wanataja makula ile yadullah ma jamaa. Umeona? Ni kitu kizuri sana nyinyi mkawa kikundi kimoja na mabadiliko yenu yakawa lil ahsan mkawa pamoja. Fa mabadiliko yanaweza kuwa kwa njia mbili. Mabadiliko mazuri ama mabadiliko mabaya. Manake mtu anaweza kuwa anakuwa insan saleh lakini katika maisha yake mwisho kabla hajakufa akawa insan fasik. Na hivyo hivyo al-aks. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema sana naomba hii dua. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. Sana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaomba hii dua. Na hii watu inawafundisha fundisho kubwa sana kama mtu la yuzaki nafsahu wala asiyo ana kibr kama mimi nasali nafunga nasoma Qur'an mimi siwezi kubadilika. Hamna mtu anaweza kunibadilisha. Umeona? Mimi siwezi kupotoka kabisa. Na leo tunaona kesi chungu nzima. Watu wengine walokuwa wameshika dini na nini, alafu faja utaona mtu kabadilika. Anaingia mambo ya ulevi, anaingia mambo ya wanawake. Hamna mtu ana dhamana. Mwenyezi Mungu tu ndio anaweza kukupa dhamana wewe. Wewe lazima uwe tahta dhilli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana akushushie rahma zake na kudaiman akuhifadhi wewe na watoto wako. Unaona? Kama ile aya inasema ndani ya Qur'an al-Karim, Rabbi ij'alni muqim as-salati min dhurriyyati. Hizi dua sio watu wa kawaida walioomba hizi dua. Au ile Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nyingi hizi dua walioziomba hizi dua ni anbiya wal mursalin. Sasa kama al-anbiya wal mursalin wanaomba hizi dua, sisi hali yetu itakuwa vipi? Na utaona mtu leo ana kibri, hata kuomba dua haombi. Umeona? Akishasali huyo anaondoka. Wewe kama hujamuomba Mwenyezi Mungu, manake wewe huna haja na Mwenyezi Mungu. Na kama wewe hujamuomba Mwenyezi Mungu ukamnyenyekea, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa chochote. Na leo mtu atakuwa muongo akisema kama yeye hana haja na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tuna shughuli nyingi katika dunia, tuna mahitaji ya Mwenyezi Mungu. Nyeti zameni ndugu zangu, haya maradhi yaliyotokea leo. Unasikia story, mwanamke mzee miaka 60, miaka 70, miaka 80 kutoka alipoanza haya maradhi COVID-19 hajatoka nje wala hajachungulia nje. Anakuja jamaa katika familia yake anakuja kumwamkia, maana yake labda dakika 5 anamwambukiza maradhi, anakufa yule mwanamke. Vipi amemfikia maradhi huyu mwanamke? Ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi leo usione mtu kama wewe una siha, una afya, una kazi, una watoto, una khair. Kwa hiyo ni bwana kuomba dua kila kitu mimi. Nekta. Kuna siku moja nikamuuliza Sheikh wangu Sheikh Kahlan. Memuuliza Sheikh, waje mtu kama hapatikani na mitihani duniani? Yaani wewe unakwenda maisha yako smooth. Huna mashakil, hujafukuzwa kazi, riziki iko wazi, alhamdulillah rabbil alamin, una watoto, huumwi. Yaani unakuwa unastaajabu mara nyingine mtu, kwa nini Mwenyezi Mungu hanitumii mtihani? Kwa nini kaniacha hivi? Sheikh wangu kanijibu akasema, Mwenyezi Mungu kama hajakutumia mtihani, peke yake ni mtihani. Lazima wewe ka Muslim usbir ala hadha, inna Mwenyezi Mungu hajakubtili. Mwanzo unamshukuru Mwenyezi Mungu kama hajakushushia ibtila, na hivyo hivyo umshukuru na umuombe akupe subra kama yeye hajakupa ibtila. Kwa sababu hujui lini ibtila itakuja, na hujui vipi hii ibtila au huu mtihani utakuja. Mara nyingine watu wana pesa nyingi sana na nadhani mimi sina mtihani. Mtihani wake ni pesa. Mara nyingi mtu anakuwa na watoto wengi,
anaona Ahmisi na mtihani, lakini mtihani wake ni watoto. Mara nyingi mtu anakuwa kaishi na ndugu zake uzuri sana, anaona hana mtihani, lakini mtihani ni kuishi uzuri na ndugu zako. Kwa hiyo bani Adam lazim daiman ujitizame, ujichunge, na daiman uwe unamuomba Mwenyezi Mungu, unataka kitu kilikuwa kizuri. Haya maradhi tulopatikana sisi, kuna mambo mawili. Hal sisi tulikuwa tunajua haya maradhi kuja, au tulikuwa hatujui? Kama tulikuwa tunajua haya kuja, tumefanya nini kujiprotect sisi na watoto wetu? Tumefanya nini kumuomba Mwenyezi Mungu kutuondeshea bala? Na kama ya maradhi surprise hivi yamekuja faja bila sisi kuwa tayari, bila kuwa ready, basi Saidina Umar ibn al-Khattab anasema ikhshawshinu fa inna an-ni'mata la tadum. Manake lazima uwe tough. Muislamu anatakiwa awe tough. Kwa hali zote zinazotokea lazima uwe tough, kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu lini atakunyima ile neema. Na sitaki kuchukua time zaidi, inshallah maneno yamefika na faida imefika. Jazakumullah khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Hatim al-Abdusalam, na mambo tunayamisi haya siku nyingi, tujihimu tunafanya haya. Asante, shukrani, jazakallahu khair. Tutakuja tena time ya munakasha kujadili hayo mambo baadaye inshallah tukipata wasa. Bila kupoteza muda nitamkaribisha Sheikh wangu, mwalimu wangu, al-Allama al-Sheikh Zaher al-Abdusalam, ambaye tumemiss siku nyingi, na kabla hajaanza tunamfikishia shukrani zetu sana huko bwana, na tumpa salamu zetu sana huko, tunamiss pamoja na wengineo kama tunakuhamisi wakina Hatim na watu wengine wa huko inshallah. Sheikh Zaher al-Abdusalam, falyatafadhal, mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. شيخ إبراهيم جزاك الله خير. شيخ شيخ وانغو شيخ صبري الله يبارك فيك. شيخ حاتم ما شاء الله نام شيخ ووتي ولقوها با. السلام عليكم وبارك الله فيكم وأحسن الله إليكم وكوكوسانيكا وكواني الله سبحانه وتعالى كتب عهدي to promise when jam to mayakum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sayama ijtama qaumun fi baytin min buyutillahi yatluna kitab Allah wa tadarasunahu fima baynahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum malaika wa dhakarahum Allah azza wa jalla fi min inda wa fi kusanika wa mini yani msikiti katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bas Allah subhanahu wa ta'ala anawapa zawadi hizi, japokuwa sisi leo hatupo katika sehemu moja, hatupo kwenye msikiti, lakini tupo katika nashat, katika amali ya kumkumbusha na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na kujifundisha vile kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum ndugu zangu na mashekhi wangu na asatidhati, ni mashallah yani mutawadhiin kusema kweli, ni ndi walimu wangu, lakini nafanya tawadhu vile na niomba mimi kusema maneno kama haya, ni maneno haya mnayajua. Allah barak fiku. Kuna kisa napenda kuanza inshallah, kabla kuanza kelima hii, kisa kimetokea Germany kabla kama miaka 8. Kuna exhibition inaitwa Saturn, electronic exhibition yani market inaitwa Saturn. Ilikuwa wana celebration kufungua branch number 150 Germany. Sasa wamefanya kama competition kwenye Facebook. Mtu yote anataka kuingia kwenye competition hii asajili kwenye hiyo kwenye page yao kwenye Facebook. Sasa mmoja katika vijana waliosajili anaitwa Sebastian kasajili kama thousands of youth sana. Hapo imetokea kwa Sebastian yeye ndo kapata yani zawadi hiyo. Sasa zawadi ni kitu gani? Kaambiwa Sebastian utaingia kwenye branch hiyo au kwenye moja katika branch za hiyo shirika hiyo au hiyo exhibition.
kwa muda wa dakika 2 na nusu yani sekunde 150 kama vile celebration ya kufungua nini branch 150 basi utaingia muda wa dakika 1 dakika 2 na nusu na katika dakika 2 hizo na nusu utachukua unachokitaka kwenye duka lile yani duka mashallah kuna nini smartphones kuna electronic devices kuna kila aina ya electronic devices sasa katika siku hiyo Sebastian kaja yuko tayari ma reporters wapo pale na watu wamekusanyika kaanza Sebastian tangu sekunde la kwanza mpaka mwisho watu wamestajabu ile haraka yake wamemuuliza baada hapo baada kuona yule Sebastian kachukua devices worth of 27,000 euros. 27,000 euros of electronic devices. Paulizwa, Sebastian, umeweza aje kufanya hivyo? Neno la kwanza kulisema, kasema, my strategy has worked out. My strategy has worked out. Ana strategy kafanya. Kabla ya yani siku ile ya competition, kaenda kwenye ile branch mda kaandika kafanya strategy mimi nitakwenda sehemu kadha nitaenda sehemu kadha nitachukua device kadha nitafanya kitu kadha kaeka map kajitayarisha kisa hichi napenda kukisema mimi kabla kuanza mwezi wa Ramadhani lakini bado alhamdulillah tupo sisi katika 10 za mwisho hatujamaliza bado tupo katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala najikumbusha nafsi yangu na nakumbusha ndugu zangu wa tunahitaji strategy kwenye kudeal na Allah subhanahu wa ta'ala tukitaka kuchuma matunda na za neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwezi huu wa Ramadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam kasikia masahaba watatu kama mnavyojua siku moja wamekwenda kuwafuata wale masahaba wako karibu sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuuliza amali yake Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyojua ile amali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wameona kwa labda amali si kubwa labda Mtume sallallahu alayhi wasallam hafanya amali kubwa kwa vile yeye Allah subhanahu wa ta'ala kishamfutia madhambi yake kwa hiyo mmoja akasema mimi nitafunga siku zote mwaka mzima na sitafungua wa pili akasema na mimi nitasimama usiku bila kulala na watatu akasema na mimi sitaoa wanawake Mtume sasa anaposikia akasema amma inni la akhshakum lillahi wa atqakum la mimi ni yani kwenye waja wake Allah subhanahu wa ta'ala ni mimi ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kila mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko wote lakini mimi nitafunga na nitakula siku zingine nitasimama usiku nitasali sala za usiku lakini vile vile nitalala na nitaona famin raghiba an sunnati falesa minni lakini hii kaida Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaifanya anaifuata katika siku zake za kawaida zikifika siku 10 za mwisho kama anavyosema Sayyida ar-Radiya al-Aliya Safiya Aisha radhiyallahu anha anasema كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا بلغ العشر شد مئزره واحيا ليله وايقظ اهله ذيكفيك سيكو زمويشو 10 ز رمضان تومي صلى الله عليه وسلم شد مئزره كما وزما وزوم وسما يعني كما فاسن هيز بيلت يعني معناه يكون يتاريشنا نعمل واحيا ليله Hapa mashekhe wetu wanasema kuwa siku za kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anasimama usiku anasali sala za usiku lakini analala qumi al-laila illa qalila anasimama illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila alafu anasema baada hapo inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak lakini anasema katika siku 10 hizi za mwisho za Ramadhan انه كان يحيي ليله وسيكو كوچا متومي صلى الله عليه وسلم انا باقي حلالي ketika قصادي
Quran, tasbih, dhikr lillahi azza wa jalla. Sasa hapa tusimame kidogo, tujiulize nafsi zetu, strategy yetu kujitayarisha na siku hizi za mwisho za Ramadhan. Katika siku hizi kumi za mwisho kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Allah kateremsha Qur'ani inna anzalnahu fi laylatil qadr laylatil qadr khairun min alf shahr katika kumi hizi zetu za mwisho na anaweza mtu kusema labda qiyamul layl ni amali yani kaamrishwa mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake si si waislamu wengine wote tumeamrishwa vile qiyamul layl nasema naam lakini hapa jikumbushe na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir uswatun hasanah qudwa mtume sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala kam tuma yeye ni mtume sallallahu alayhi wasallam kutufundisha na vile vile sisi waislamu kumfuata ile sira yake amali yake liman kana yarju Allah wal yawmal akhir na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah na yani ayat qiyamul layl sema kweli kwenye Qur'an ayat nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumzia bani Israil kusema kataja vile vituko vyao kufanya takdhib kufr na kuua maambia lakini baada hapo kasema laysu sawa si wote wako katika hali moja min ahli alkitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli yani kuchaona wako katika qiyam wako katika sala wako katika ibada vile vile katika sura al-furqan Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia ibadur rahman waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ibadur rahman ni watu wa aina gani وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما ونصلي ونفعل ذكر ونفعل تسبيح ونصوم قران يبيتون لربهم سجدا وقياما نبيل الى الله سبحانه وتعالى انا سيما قلت سوره السجده بين انا زغمزيا مؤمنين تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون الله سبحانه وتعالى كتميه نينو هابا كسمى تتجافى لغه كرام كما نفجوا مشايخ وان جزاكم الله خيرا يعني كما vile yani mili zao zina yani subhanallah ile neno limetoka hapa la Kiswahili hapa lakini kama vile yani hawapendi kulala bali wanakimbia hawataka kujikaribisha na raha wala usingizi wala kulala tatajafa junubuhum wanajieka mbali na kulala عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا بعد هابو الى نتيجه الى زوادي ياو فما تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون ايات نينجي كما قولي يعني وقت مفوبي هابا لكن على كل حال ان شاء الله سيدنا عندك كان قاعد في الشيخ ابراهيم هابا una dakika nyingine tatu shekh. Ndio dakika tatu. Naam, barakallahu fiik. Kwa hiyo qiyamul layl yani watu wengi alhamdulillah wanasali waislam wengi katika siku za kawaida kama alivyosema Sheikh Hatim jazakallahu khair kabla hi pandemic yani hi maradhi haya yapunguza yani yamesambaa kwenye dunia hii kabla hapo miaka iliyopita waislam walikuwa wanakusanyika misikitini lakini mwaka huu yani kwa vile hakuna jamaat labda kuna baadhi ya watu
hawatafanya ile bidii kwenda kusali kusimama usiku na kusali salati tahajjud, lakini mimi najikumbusha nafsi yangu na nakumbusha ndugu zangu wote kuwa hapa ni wakati wake sahihi, wakati wa kusali, wakati wa kusimama, hasatan ala kulli hal siku 10 zote 10 za mwisho, lakini hasatan kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faltamisuha fi kulli witr, kila witr ile siku, yani usiku wa 21, 23, 25, 27, 28, yani tujaribu uwezo wetu kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa wale wanasimama usiku, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, nasema wamefanya ihsan. Tukifikiria sisi yani waja Allah subhanahu wa ta'ala, ihsan gani sisi tunafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani huwezi kusema ni ihsan. Ihsani inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, si kwa mja wa Allah kufuata mola wake hapa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema, fama jazaa'ul ihsani ila al-ihsan, innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wanalala lakini wanalala katika yani muda mfupi sana, ili wapate maradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na wafate kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufuata njia yake. Ala kulli hal, sina la kusema tena, na mashekhi wangu jazakumullahu khairan, yani tasema ziada, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu alaykum Sheikh Ibrahim, shukran. Inshallah ta'ala, asa baada maradhi haya kuisha, inshallah tufike tena huko na nyinyi mufike huko biidhnillah, inshallah. Barakallahu fik ya Sheikh, jazakallahu khair, alhamdulillah. Wallahi haya mambo tunayamisi siku nyingi sana ya Sheikh Zaher. Imekuwa kama muda haututoshi kwa sababu tumeyaweka siku nyingi, lakini inshallah tukijaliwa kama ulivyosema, tukimaliza Ramadhani pengine tutajaribu tena kupanga tena jalsa kama hizi ambazo zinakuwa zina fadhila nyingi sana hizi, inshallah. Shukrani, tutakuja tutarudi tena kwako baadaye katika time ya munakasha, lakini kwa sasa hivi wacha nimpe maalimu wangu, Sheikh wangu, Sheikh AbdulWahhab Al-Busaidi. Sheikh, faliyatafadhal, mashkur ya Sheikh. اخوان الكرام، اسعد الله مساءكم وجزاكم الله خير. اليوم انت زمزيه only one subject. This is our second in fact meeting with استاذ ابراهيم. Last time انا زمزيه كو little bit of details about the galaxies and stars and اعجاز العلمي وفي القران الكريم. اليوم انت زمزيه only one which is the moon. مونيزي مونغرا نسيما كاتيكا سوره الرعد. بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لاجل مسمى يدبر الامر يفصل الايات لعلكم بلقاء ربكم توقنون موزي imetajwa katika Qur'an 27 times. Nakuna taban sura inaitwa موزي. موزي kwa Kiswahili means موزي شهر. Na vile vile it means the moon. Na hii mwezi wazee, alhamdulillah, nafikiri most katika wazee wetu akitoka nje akiona mwezi anaweza kumbea hii leo ni 14, 12. Lakini generation iliyokuja sasa nafikiri hata hawajui, unfortunately, even if there is something called the moon, akitizama they will have no clue. Maana hii habit of looking into the sky, looking at this beautiful object na kutadabbar kifi khalq samawat wal ard imepotea. Lakini zamani paka watoto wadogo akitizama mwezi atakumbe ile 24 bila kusisidan, because his knowledge yao was next to perfect simply because alikuwa hakuna distractions hizi za teknolojia ya leo. Mwezi is about distance kutoka kwetu mpaka mwezini na about 380,000 kilometers. Inafanya elliptical orbit, mara nyingine inakuwa kidogo mbali na sometimes inakuwa closer to us. Na taban mwezi ina faida nyingi, ina maintain ocean tide, low tide, high tide, inatupa nuru. Na mwezi sisi tuna only one mwezi or which is moon, lakini planet kama Jupiter ina 79 moons.
Saturn ina 62, Mars ina mwezi mbili, which is only two moons. Sisi ndio pekee tu tulikuwa na moja katika ile outer planets ambayo kina Venus, Mercury hawana mwezi. Kwa hivyo mwezi haina atmosphere wala haina maji, na gravity yake ni almost 1/6. During daytime inakuwa temperature very high, inaweza kufika up to 130 degrees. Usiku inakuwa -190. So you have extreme weather katika mwezi, na kuna mountains taller than Kilimanjaro. Kwa hivyo some of the mountains at on katika mwezi inaweza kufika 7500 meters. Kilimanjaro is about 5800 meters. Anyway, leo nataka kuzungumzia habari ya marahil ya mwezi. Mwanzo nimesema Qur'an imetaja mwezi a number of times, na inabidi sisi from now on tukitoka nje tuitizame angalau tupate idea iko wapi, hali inatokea mchana, hali inatokea usiku, because it gives us an idea. Na kumbukeni jambo muhimu sana, kutafakar fi khalq as-samawat wal-ard, kutadabbar, kuitizama mwezi au bahari au nyota au jua, ukafikiria vipi Mwenyezi Mungu kaiumba hii, ni ibada. It is just one way of worshiping Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwezi ikizaliwa ina 8 phases. Phase ya kwanza ni new moon ikizaliwa, ambao hatuwezi kuiona. Phase ya pili utaanza kuiona, ambao ni day 1 and 2 and 3. Utaiona on the horizon. Utaiona on the horizon and appear as crescent. Very small, alafu it grows and it appear west and it goes west. Mwezi ina move from east to west just like the sun and the other planets. Phase ya pili ya mwezi inaitwa first quarter of the moon, ambao kwa Kiarabu inaitwa tarbi al-mutazayid. So now it starts getting bigger. Sisi ambao tushazoea au wazee wakitizama atakwambia leo bwana ni saa 5, maana it's almost on top of our head because of ile size yake. Ikiwa nusu tutakwambia leo ni 6 na 7, na ikiwa full moon taban inakuwa either 14, 15 and so on. Kwa hivyo full moon is one of the phases of the moon. Ikishakuwa full moon, which appears in from the western horizon, from the east moving to the west, inaanza kupungua size, and then it becomes waning, ambao inaitwa Kiarabu inaitwa al-ahdab al-mutanaqis. Sasa hivi leo ni tarehe ngapi ya Ramadhan? Sasa jiulize mwezi utaapia saa ngapi. Any day after 15 inaanza kuapia late at night, 20, 21, 22, 23 inaapia late. Paka 28 either ina completely haionekani, or 29 inaweza kuzaliwa depending on the ruqya. Sasa mambo ya kuona mwezi, mwezi mwaka huu inshallah, mwaka huu 1441 or 220 tutafungua sote almost the whole world pamoja, which is 24th Sunday, the 24th of May, sote inshallah, manake it will only be visible on that day and to stay on the horizon for 40 minutes. Kabla ya hiyo, it's almost impossible to see. It's impossible to see. Kwa reason ni kwamba itateremka kabla ya jua on the 22nd. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kukwambia leo mwezi umeonekana, simply because imeanguka kabla ya jua. Lakini last discussion tulizungumzia kwamba kuna wanachuo wengine wanasema ikiwa astronomers wanasema imezaliwa, then they will follow the astronomical. Ikiwa very difficult, wengine wata point lijan, waende wakatizame visually using telescopes and advanced way of viewing. Lakini kuna wengine ambao sisi hapa Oman tunabofuata, ni kwamba sumu liruyatihi waftaru liruyati. Kwa hivyo sisi lazima tuwe tunayo visual viewing of the moon. Kwa hivyo inshallah ta'ala tukijaliwa uzima na uhai, tutaweza kuiona mwezi very nicely on the 23rd. Itakaa 41 minutes na shiddati al-idaa illumination itakuwa almost 0.8%, na hopefully yani the entire world will fast on the same day. Kwa hivyo nataka just quickly ku summarize, ndugu zangu na dada zangu, jaribuni sana kutaama fi khalq as-samawat. Hii ni katika one of the best way kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujua adhama yake, kujua hikma yake. Na niliwahi kutaja before, I think when I gave the presentation in Coventry, nilisema kwamba hii universe is governed by a precise
accurate law to the microsecond level. Na ambao pia vile vile last time nili mention kwamba samahati Sheikh alikuwa anakutibiwa America early 70s or late 70s alitoa video mashaallah anazungumzia vipi alimwambia doctor kwamba ndege siku hizi zinachelewa zinaweza kuwa cancel but khalqi hizi za mwezi ambao ni planets au jua there is nothing called delay has you were delayed even by a fraction of a second kwa hivyo falnatadabbar fi khalq as-samawat wal ard falnatadabbar fi anfusina tujitizame pia sisi wenyewe how our heart beats how our kidney functions how our blood circulates hizi zote Mwenyezi Mungu believe it or not kuna aya nyingi Mwenyezi Mungu anatuambia afala yandhurun afala yubsirun afala tadabbarun afala yaqilun hada wallahu a'lam wa sallallahu ala muhammad ahsanta ya shaykh shukran barakallahu fik ya shaykh jazakallahu alkhair wa jazakum wallahu alkhair ya mashaykh zangu kusema na haki leo watu wa UK na watu wa sehemu nyingine tunashindwa na kupata kauli ya kusema kwa sababu naona mashaykh zetu alhamdulillah wa ki Oman bwana mitu mmetupa da'wa, mmetupa maelezo ambayo tulikuwa tukiyatamani siku nyingi sana, alhamdulillah. Tunaruhusu sasa hivi masuala. Kama kuna mtu yote, ana suala lolote, insha Allah, aulize suala lake, alafu tutakuwa tuna shekhe katika mashekhe zetu, watatujibu masuala. Sheikh Nasir, wadaya tafadhali ya shekhe. Sheikh Nasir, bado tunasumbuka kukusikia, nafikiri microphone yako itakuwa haijakaa sawa. Iweke sawa vizuri hapo kidogo tu, hapo inaonekana huko mbali. Bado kidogo, tuendelee tena. Inaonekana kuna connection kidogo tu hapo hakijakaa sawa. Au jaribu kufanya bila ya Aya, tuendelee Sheikh Nasir. Unanisikia vizuri Sheikh? Hapo tuko vizuri ya Sheikh. Nasir. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza nimefurahi sana kwanza kuona Sheikh Ibrahim na kuona mashekhe hapo. Alhamdulillah kina Sheikh AbdulWahhab, kina Sheikh Hatim, kina Sheikh Zaher na mhadhara mzuri sana kwa watu wa Sheikh Sabri. Mashaallah, katika dunia leo tunahitaji kusema kweli kuzungumzia mambo ya taasub. Hasa wakati huu ambao kwamba tunahitaji umma kuunganisha umma wa kitu kimoja na hakuna kitu kilichofarakanisha umma kama taasub wakati huu tulionao. Na alhamdulillah nimesikiza kidogo tu baada nikaenda kusali muhadhara wa Sheikh Hatim alozunguzia kuhusu aya ya Qur'an la yughayyiru Allahu ma misahau aya inna Allaha la yughayyiru ma bi-qawmin. Ala kule hali mefuatilia mhadhara mwisho wa AbdulWahhab kutoka mwanzo mpaka mwisho alhamdulillah vile vile nimesikiza vizuri. Alikuwa na swali kuhusu mhadhara Sheikh AbdulWahhab. Kwanza nataka kuuliza mwezi ni muda gani unaweza kuonekana vizuri kutoka utakapozaliwa na mpaka utakapoanza kuonekana? Hilo swali la kwanza. Swali la pili ni muda gani mwezi unaonekana vizuri ukibakia katika maangazo? Maana yake fil ufuq. Na ni daraja gani ya lighting ambao kwamba ni percentage gani ya lighting ambao mwezi unaweza kuonekana vile vile katika daraja kama hiyo inshallah, kwa sababu mwezi siku nyingine unaonyesha kwamba siku hizi tunatangaziwa kwamba mwezi kuna daraja fulani la mwanga la kuoroa mwangazo wenyewe wa mwezi ambao unaitwa light ambao unaweza kuonekana. Na swali hayo matatu inshallah bin tano inshallah. Mubarakallahu fiikum, asante. Shukrani Sheikh, Sheikh Nasir. Ikiwa sijakosea, awala jazakallah khair Sheikh Nasir kwa kuparticipate, mashallah tunakuona clearly. Hii swali lako la mwanzo alinitumia text message Ustadh Ibrahim, ikiwa sijakosea, yeah. Just a few days ago. Yeah? Jawabu swali ni kwamba inachukua muda gani mpaka mwezi ipate kuonekana with your naked eye baada ya kuzalia? Jibu ni 15 hours.
15 hours inatosha kuweza kuiona with your naked eye. Utaiona kama nyele hivi, shara. Less than that, itabidi utumie either telescope or other. Ikiwa less than 8 hours huwezi kuiona. It's impossible with your naked eye, even with the telescope. Tabaan, okay. Kuna other issues ambao we mwenye umeuliza regarding the horizon. Ikatika ufu, kuna kitu si tunaita daraja in degrees tunameza. Ikiwa less than 5 degrees huwezi kuiona. Itakuwa meshuka sana. Mm. Kwa hivyo, you need at least 6 degrees and above. Swali la tatu ya illumination au lighting au mwangaza ni at least unahitajia 0.5. 0.5 to 1 unaweza kuiona using telescope. 1 and above huna haja telescope unaweza kuiona kwa macho. Wallahu alam. Ahsan. Ahsantu barakallahu fik. Ahsan. Shukran ya Sheikh, jazakallahu khair. Tunakaribisha maswala, tunakaribisha maswala kwa yoyote mwenye masala. Nakaribishwa ukumbi uko wazi na alhamdulillah mashaallah tuko wengi leo hapa tumejaa, kwa hiyo naamini maswala yatakuwa natiririka tu. Jamani alhadhirun, maswala. Salamu alaykum ya Sheikh. Alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imam Siraj wa Haji. Naam. Mimi nilikuwa napenda Sheikh Zaher kidogo atiririke katika zile aya, tusoftishe moyo wetu kidogo. Sheikh Zaher, Abdusalam. Sheikh Zaher, swala lako hilo limetoka kwa Ustaz Khamis. Ustaz Khamis anataka utiririke kidogo. Yaani sio mfahamu, nataka nifanye kitu gani? Usome. Nisome aya. Mashaallah. إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فما تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. آيات سورة المزمل. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم. بارك الله فيك يا شيخ. بارك الله فيك يا شيخ. الله يجزاك. شيخ خالد الأمر كيف الحال؟ عليكم السلام. الحمد لله. نعم. السلام عليكم جميعا. وعليكم السلام. وعليكم السلام. Swala kwa Sheikh wangu mzee wa nyota za mbali. La ilaha illa. Swala langu mimi nahusiana na gravity. Gravity ina mchango gani katika dunia? Au ile smaku iliyoko katika dunia ina mchango gani katika mwezi na gravity iliyoko katika mwezi na dunia? Ina mchango gani kwetu sisi binadamu? انا عندي كلمات سلام ما شاء الله شيخ يعني ابن لاست تايم اللي نيوليزا مسالي منظوري sana na zingine ilikuwa ngumu. Gravity ni kama unaweza kusema oxygen, ni kama maji, ni kama yani nur light, ni kitu ambao hatuwezi sisi kustagna an wujudu. Mwenyezi Mungu anasema la yamsikuhunna illa ar-Rahman. Kwa hivyo gravity ya ardhi inatufanya sisi tuweze kujenga manyumba, inatufanya sisi tuweze kutembea. Ikiwa hakuna gravity, kila mmoja anakuwa anukiruka ndio hurudi tena. Na gravity vile vile inaifanya the entire galaxy orbit in a very harmonious manner. Kwa hivyo kuna supermassive black hole iko katika center of the Milky Way ambayo ina
gravity inaifanya the entire Milky Way ku orbit kama vile tawafu kiona katika Kaaba unapofanya, kwa hivyo inawa hold on. Without the gravity of the supermassive black hole yuko katika galaxy, hizi nyota ambazo zote zitakuwa zinapaa hazitulii. Kwa hivyo gravity au gravitational force, kuna aina nne ambazo sitaki kuingia into details, ni a little bit of physics, lakini gravity inatosha kujua kwamba wewe hivi mimi nimekaa katika kiti changu au nimekaa chini kwa ajili ya gravity. Ikiwa hakuna gravity hakuna kukaa, itakuwa una fly all over. Kwa hivyo role gravity ni nyingi sana, wallahu ala ukisoma katika laws za Newton's of the gravity na motion, anazungumzia into detail. Taban last time nilizungumzia kwamba kuna Waislamu wengi ambao even to be honest wamefanya more contribution, wallahu alam. Swala jingine na swala jingine linakuja kuhusiana na black hole ambayo iko karibu na universe yetu, yani katika galaxy yetu. Kuna uwezekano ile ile black hole ikaweza kumeza hizi sayari za karibu na sisi? Very good question. Na hii Sheikh inaulizwa sana. Kwa nini ile supermassive black hole ambayo inameza kila kitu, inavuta kila kitu iliyoko karibu, haimezi na haichukui, ina nguvu for your information. Jua letu hii inaweza kumezwa in less than a second. Lakini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala bihikmihi wa adlihi wa azamatihi wa kudratihi amefanya ile black hole supermassive we kazi yako ku keep the orbit of the stars and the solar system. Usivute kila kitu, haijapewa amri kuvuta kila kitu kabisa. Na gravity kuna mashekhe wamesema, ipo kwenye Qur'an wanasema wasamai wa tariq wa ma adraka ma tariq an najmu thaqib. Wengine wamefanya juhudi yao kusema kwamba tafsiri an-najmu thaqib ni kama hii najm ambayo inavuta kila kitu, bila vile bila wanasema inafagia kile. Kwa hivyo haijapewa amri, imepewa amri to hold but not to swallow everything. Uwezo inayo ku swallow everything, yes inaweza, ina nguvu sana. Wa shukran, asante, shukran sana. Salam Sheikh Zaher, salam Sheikh Hatim. Nasir. Aya, maasalamu. Afwan. Shukran. Zaher al-Abdusalam linauliza kwamba ni matendo gani hasa mazuri katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuyatenda, kwa mfano kusoma Qur'ani itakuwa ni bora zaidi kuliko kusali qiyamul layli, au qiyamul layli ni bora zaidi kuliko kusoma Qur'ani? Sheikh Zaher. Mashallah. Allah ybarak fik, barakallahu fik Sheikh. Ala kulli hal, yani kama walivyosema maulama wanasema tukizungumzia si katika usiku, yani katika mwaka mzima, siku bora, usiku bora ni siku kumi hizi za mwisho za Ramadhani, za usiku na za mchana, na siku kumi za mwanzo za Dhulhijja. Kwa hiyo kila amal salih mtu anaweza kujikaribisha kwa Mola wake subhanahu jalla jalaluhu, basi aifanye. Sayyida Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, mimi nikipata ile fursa, nikipata chance kusimama usiku wa al-Qadr niseme nini? Amwambia, ya Aisha quli Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa hiyo kusoma Qur'an, kusali sala za usiku, kufanya tasbih, kufanya dua, kufanya dhikri, kufanya kila aina ya kujikaribisha kwa Mola wako, ni kila amali katika amali hizo mtu anaweza kuifanya, basi aifanye. Hutaweza kusema mathalan ni kusoma Qur'ani bora kuliko kadha au kadha kitu kadha, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kama ile hadith ahya laylahu, usiku kucha alikuwa yuko macho
nakwenye adhkar na ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo, anaweza kufanya kama schedule mfano. Yani wakati kadha wa dua, wakati kadha wa dhikir, wakati kadha wa Qur'an, wakati kadha wa salah, Allah subhanahu wa ta'ala itakabbal na sitisahawa katika dua zaki, barakallahu. Shukran ya shahidi takana khair, barakallahu. Fika shwala la nyongeza hapo hapo kabla hujaondoka, Sheikh Zahir, ili ni swala lako limekuja, linafuatilishi hapo hapo. Linasema kwamba ulizungumza kwamba ni vizuri kufanya ukithirisha ibada katika witri, kwa mfano mwezi 23, mwezi 25 na kadhalika. No. Ikiwa Oman itakuwa ni mwezi 23 mathalan. No. Na kama itakuwa Zanzibar siku hiyo hiyo ni mwezi 20. No. Je, yeah, katika hali hii itakuwa ipi moja hapo ambayo itahesabika ni witri? No. Barakallahu fik. Sheikh AbdulWahhab hapa atajibu jawabu zuri sana, mashallah. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Jazakallahu khair. Ala kulli hal, hapa tufanye kitu kimoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema likulli qaumin hilaluhum. Kila watu wana mwezi wao katika ibada hii, tangu mwanzo wa Ramadhan na miezi yote za mwaka. Kwa hiyo na yeye Mtume صلى الله عليه وسلم anasema iltamisuha fi kulli witr. Kwa hiyo wewe sehemu uliyopokuwa, fanya ibada kama vile Mtume صلى الله عليه وسلم kakuamrisha. Uko katika usiku wa 21, basi yani ufuatilie sehemu ile upo hapo. Mai kwa kulli qaumin hilalu. Kila mmoja afuata ile mwezi wake wa sehemu yake. Na insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli hal, watu wanauliza sema itawezekana je Lailatul Qadr si tuko hapa na leo 21 na huu sehemu kadha tarehe 20. Allah subhanahu wa ta'ala hii ni katika ilmu al-ghaib. Sisi hatujui ile ilmu al-ghaib, Allah subhanahu wa ta'ala ile taratibu yake vipi kafanya ile Lailatul Qadr. Lakini ala kulli hal, kila mja akifuata Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia khalisa, kwa nia kumwabudu haqqan, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa ajra yake insha Allah fi dunya wal akhirah. Barakallahu. Shukran ya Sheikh, jazakallahu khair. Kuna masala mengine mawili, moja linakwenda kwa Hatim na swala hili linatoka kwa Maalim Sabri. Kwa hiyo Maalim Sabri, fale tafadhali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh na Hatim, Allah jazakallahu khair bi almuhadara. Wallahi tumejifunza mingi sana. Na swali kidogo hapa kwenye al-aya hadha al-aya al-karima, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ma huwa mafhum at-taghyir fi al-Islam? Kwa sababu sisi tunaona baadhi ya watu vile wanasema kwamba mabadiliko ambayo tunafanya katika nchi zetu, mabadiliko kwamba wanasema wanaondoa utawala, wanaondoa baadhi ya viongozi, wanaondoa baadhi ya hata mashekhe, wanakwambia nasema nahnu nad'u ila at-taghyir. Na Mwenyezi Mungu akasema, alafu they are quoting the same verse, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru. Kwa hivyo sisi lazima tubadilike, tuondoshe watu, tuondoshe. Tumeona harakati mbalimbali zimekuja kuondoa hadi mpaka mashekhe wengine wameua, takriban wameua misikitini, tumeona Syria, tumeona taban fi anha'il alam. Ma huwa al-mafhum as-sahih lit-taghyir? Na je, Uislamu umekuja kutakayyid, maana yake umeweka sheria, dawabit, sheria maalum ya hayo mabadiliko ambayo yanakusudiwa katika Uislamu. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Sabri kauliza swala zuri sana. Na kusema kweli maneno yake, kama watu wengi wanafanya mabadiliko lokuwa hayapo katika sharia ya Kiislamu, kama kupindua serikali na kuua maulama na nini. Lakini daima Muislamu anachukua yani dalili zake katika Qur'an na Sunna. Kwa hiyo kichochote, mabadiliko yote unataka kufanya bani Adam, sawaan unataka kufanya mwenyewe au katika mtama yako au katika umma, lazima iwe inafatana na ile sharia ya Qur'an na Sunna. Kama vile leo kusema watu walikuwa wanabadilikia mashaykh wao wanaua, then iko wapi ile aya inayosema la ikraha fi din?
إبواب الآية أدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. إكواب إلى آية كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. كيو زوت هذه فنديشو يعني زيبو كتك قرآن نبي إبو إبو متوم صلى الله عليه وسلم عن سما المسلم من سلم الناس من يده ولسانه. كيو فنديشو زيتو زيكو ثابت هذه بديليكي. وهو كتاك كجبديليشة unatizama mwanzo, kitu cha mwanzo, ile paramita yako, unatizama hili badiliko ninalotaka kulifanya. Hali linafatana na sharia ya Mwenyezi Mungu au halifatani? Hili badiliko ninalotaka kufanya, hali litanifanya mimi karibu na Mwenyezi Mungu au litanifanya mbali na Mwenyezi Mungu? Hili tendo, hali mimi nitawadhuru bani Adam wengine au nitawapa manufaa? Kwa hiyo masuala yote haya lazima mtu ujiulize kabla hujafanya mabadiliko yoyote, kwa sababu leo kuna mabadiliko mengi duniani yalikuwa ya ufisadi, kama vile mabadiliko yalitokea ili kundi linaojiita Al-Qur'aniyin. Wanakuambia bwana, sisi hatuamini kabisa sunna, tunaamini Mtume صلى الله عليه وسلم kaja katufikishia Qur'ani akaondoka bas, lakini hadithi zake hatutaki kuzifuata. Then kwa hiyo hawa watu wamefanya mabadiliko, lakini haya mabadiliko hali yanafatana na Mwenyezi Mungu anavyosema wa atii Allah wa atii Rasul wa uli al-amr minkum? Yani hayafatani kabisa. Kwa hiyo mabadiliko haya moja kwa moja Muislamu kaona unachukua na kutupa na debele taka. Mwenyezi Mungu hajatuomba sisi kubadilika isipokuwa kubadilika katika khairi, na kubadilika ni kupigana na nafsi zetu siku an-nafsul ammara bisu, kufanya kitu kilokuwa bora. Kama mimi leo hali yangu na kesho ni sawa sawa, sikubadilika, sikuongeza katika ibada, sikuongeza katika al-amal salih, basi kuna tafsir kitu fulani, lazima mimi nijihasin. Wallahu a'lam. Shukrani Sheikh Sabri, ana swala la kuendeleza pale. Sheikh Sabri, unmute microphone yako uulize swala. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulikuwa kuna hapa swala lingine ambalo ningependa kumuuliza Sheikh Zaher. Mashallah, jazakallah khair Sheikh Zaher. Umezungumzia kwa ufasaha zaidi kwa kuwa na strategies. Kama Uislamu tuwe na strategies hususan katika al-Ashr al-Akhir min Ramadan, kumi la mwisho. Lakini swala la kubwa hapa tunauliza sana, strategies nyingi tunakuwa nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au pengine kabla tunapoanza, maana tunakuwa tunaweka maazimio, strategies, okay, resolutions. Lakini hizi resolutions and strategies Ramadhani inapokuisha inakuwa ni vigumu kuweza. Yani how can we consolidate, how can we strengthen the strategies of Ramadan outside Ramadan, post Ramadan, baada ya Ramadan? Maana hapo ndo majini mashaitani washafunguliwa na milango ya motoni pia na kuishafunguliwa, kwa maana hapa ikiingia Ramadhani anafungwa kama hadithi mashuhuri na vumbi. Je, vipi unaweza kumkinaisha tukamkinaisha Muislamu wa kawaida kwamba anaweza akaendeleza strategies za Ramadhani post au baada ya Ramadan? Asalamu alaykum, shukrani. Sheikh Sabri, hili swali likuwa nikuuliza wewe Sheikh, barakallahu fik. Allah yubarik, jazakallahu khair. Mashallah, ala kulli hal, hili mawdu' kubwa kusema kweli, yani kuzungumzia, yani itakuwa jawabu hapa fupi, lakini ala kulli hal, yani kuna khutba likuwa mitayarisha zamani muda kidogo mwaka uliopita, madha ba'da Ramadan, baada ya Ramadhan ni kitu gani, au namna ya kuji, kama ulivyosema, kujirekebisha na strategy za Ramadhan. Ala kulli hal, hapa kuna baadhi ya sehemu za kusimama na nafsi zetu. Kitu cha kwanza, waqfatul muhasaba, tusimame kutizama hali zetu baada ya Ramadhan. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema, حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا وزنوا اعمالكم قبل ان توزن لكم. يعني ile kufanya kujitizama nafsi zenu, ile yani kila mmoja katika sisi ajitizame nafsi yake
kabla ifike siku ile amali zake itakuja ku nini ku muhasaba nini kwa Kiswahili hapa sasa mtanisaidia hapa Kiswahili changu kibovu hapa jamaa Sheikh Hatim barakallahu fika على كل حال حاسب انفسكم قبل ان تحاسبوا مقصود yake kwa mtu ajitizame ajirakibishe kabla ifike wakati yani atapata kujuta yani hana tena yani sehemu ya kujirekebisha tena ya pili wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin muabudu Allah subhanahu wa ta'ala rabb ramadan huwa rabb shawwal وهو رب ذي الحجة وذي القعدة وذي ومحرم وصفر يعني مولا ويت ومولا مولا ورمضان مولا وشوال مولا وميزي زوت وهي واعبد ربك كما بسم الله سبحانه وتعالى قوم بهم تماك واعبد ربك حتى يأتيك اليقين اليقين مناك الموت يعني معبود الله سبحانه وتعالى بك فيك وكتواك وكوندوك طيب علامة القبول ونسمع علماء علامة القبول يعني ni katika signs za kujua wewe amali yako kwenye mwezi wa Ramadhani mikubalika au la ni muwasalatu al-ibada muwasalatu al-ibada mtu kujiona kwa ana ile nafsi yake bado inaendelea kufanya ibada na ina nguvu kufanya ibada basi jua ile ni alama ya kabul lakini akiona kidogo kuna taabu kuna kadha basi ajaribu kujirekebisha tayib alafu hapa pia vile aji nini sema Ramadhan kitu yani muhimu au kitu wazi kwenye mwezi wa Ramadhan kwa kila mmoja katika jamii ya society watu wote wanafunga wote wanafanya amali saleh wote wanasaidia kwa hiyo baada ya Ramadhan tafuta wenzako al-asbiqa as-salihun alladhina yu'inunaka ala muwasalati al-khairat سبو امتو كيو بكياكي الواحد كما نسمى الواحد شيطان والاثنان شيطانان والثلاثة ركب موجة كتكسيسي أنا أزاكوا كما بليس نفسياكي إلى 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 نيني يعني نفسيسيزك وفني عمل السيئات وكيو أويني بعد ضعفاء لكن وكيو بعد أهابو كلا موجة مسايدية منزاكي مقبوشة منزاكي بس أنا كوانا مقوفو وينجلي بإذن الله تعالى وعمل الصالح على كل حال هي موضوع ما شاء الله أساتذة فيه يعني حفظكم الله جزاكم الله خير شكرا يا شيخ بارك الله فيك إن شاء الله شيخ شيخ وانغو أميتو تجيا كم كنا محاضرة كاملة ونيدي تفاني بعد رمضان إن شاء الله katika siku zijazo muda si mrefu tutakupata tena shekhe inshallah tuupate kama shukrani shekhe kuna shukrani ya Sheikh Zakallah kuna swala litakwenda kwa shekhe wangu Sheikh AbdulWahhab Sheikh AbdulWahhab Hayo kuna swali kuna swala limekuja linatoka London ile swala all the way from London Irani zetu hawa swala linasema kwamba swala linasema kwamba kwa mwezi huu wa Ramadhani na new moon yani conjunction itatokea tarehe 22 saa 11 yani 5 o'clock na dakika 5:39 GMT na wakati huo Middle East itakuwa mwezi umeshatua yani moon itakuwa imeset already na sayansi inasema haitawezekana mwezi kuonekana je akija mtu na akiapa nyinyi wana sayansi wataalamu mtachukulia vipi kiapo chake والله سؤال زوري سانا ما شاء الله نا طبعا هيو سؤال انا فونغو مبيل مما تجيبه لمانزو لكن لابيلي انت ما شاء ايضا شيخ زاهر او شيخ حاتم
معناك يتعلق بمساله فقهيه من تجيب له ساينتيفيك سؤالي يا بيلي اكي ابا نمسيما ميونا او ليف ذات كويشن تو بس ان ترمز اوف ساينتيفيكالي استرونوميكالي سيسي تكيشا huyu mashalla kasafanya hiyo homework na ametumia terminology nzuri ya conjunction of the moon. Kwa hivyo ikiwa astronomers wamefanya calculation kwamba mwezi will set immediately after 10 minutes or before 10 minutes setting of the sun, ni impossible to see it. Kwa hivyo imeshatua alafu jua likatua, haiwezekani kwamba mtu ameiona. Kwa hivyo akija mtu katika localities either in UK either kuna nchi zingine, yani nafikiri sometimes wanakwenda blindly wana accept mambo kiapo, lakini namwachia either Sheikh Hatim au Sheikh Zaher. In fact tumwachie Sheikh Hatim, what is your view ikiwa mtu amesema amechukua Qur'ani akasimama katika lajna akaapa akasema mimi nimeuona, lakini sisi tunajua impossible to see حكم ياك يا الشريعة يتبدل شيخ حاتم أتوليزي. شيخ حاتم سؤال لك إلو. السلام عليكم. وعليكم السلام. عبدالوهاب شكرا سانك وكوني فامزيقو. Ndio mzito. Malaki subhanallah mjio kuchagua mtu. Lakini yani tazama katika mambo hayo yanahitajia ulama walioweza kutoa fatwa. Nzen? Kwa sababu kitu kama hichi hakitokei kila siku. Kinatoka mara moja, mara mbili, umeona? Kwa hiyo yanahitajia ulama wakubwa wapate kutizama dhurufu za ule mji, alafu ndo wanaweza kutoa fatwa yao habari ya watu kufunga au sifungi. Kwa sababu karar kama hii wewe unahukumia watu wote. Yani unaweza kuwa watu milioni 2, 3, 10 watafunga au watafungua kwa sababu ya kauli ya mtu mmoja. Kwa hiyo sio decision ilikuwa ni mtu mmoja anachukua. Lazima inakuwa committee. Na naweza kukwambieni vipi Omani sisi tunafanya. Sisi Omani kila mwaka katika kutizama mwezi kuna committee. Ile committee ndo central. Alafu wanaweka wale astrologers wal falakiyin katika kila pembe ya nchi ya Omani. Wanao telescope zao wanatizama. No. Yaani wao wanao calculations zao, na hivyo hivyo nazo watu katika kila pembe ya Omani wanatizama kwa telescope. Maana subhanallah ina yani wanachukua ile ihtiyat. Umeona? Sasa leo akitokeza mtu akasema meuona, yeye anakwenda to the nearest committee ile kuwa katika nearest pembe. Anaambia bwana mimi meuona. Wanakuwa watu wanamfuata walikuwa mukhtasin falakiyin, wanakwenda kutizama waone hal unaonekana au hauonekani pale. Kama wameuona tena ina wanaamua tena wao wanapeleka habari katika central nini committee, walikuwa masheikh hapa na ulama ndio wanaamua katika kitu hivi. Lakini haiwezekani mtu mwenyewe akajitokeza akasema mimi na pia nimeuona, lakini hamna mtu mwingine kauona. Umeona, inakuwa kidogo ni vigumu, kwa sababu mara nyingine binadamu subhanallah unaweza ukadhani wewe umeona mwezi lakini labda hujaona. Kwa hiyo lazim yani ili jukumu la kuchukulia masuhulia kuwafungisha watu au kuwafungulisha ni kubwa sana, sio karari ya mtu mmoja. Wallahu aalam. Shukrani ya Sheikh, jazakallahu khair Sheikh Hatim. Kusema la haki umejibu swala la pili la muulizaji kabla hata kukupa swala lake lilivyo. Alikuwa anauliza je, kwa upande wa Omani imeshawahi kutokea mazingira kama hayo? Nina maana kisa kama hicho imeshawahi kutokea Omani, cha kwamba kuna mtu kaja alafu akaapa na hatima yake ikawa science inazungumza otherwise. Naam. Kwa hiyo hili. Naam. Na diamond katika mambo ya dini ya ibadat ni mashura, sio karari ya mtu mmoja. Na ikawa daima mashura inakuwa ndo uzuri. Hata katika watu walikuwa wako juu ya milima wanachunguza wale falakiyin, hamna hata siku moja inakuwa mtu mmoja. Lazima itakuwa watu wanne, watano, wasita. Inakuwa mtu yeyote akiona at least ana ushahidi kama mwenzie kaona hivyo hivyo na wenzake pia wameona. Inakuwa pia ile kauli ikifika
inakuwa ina uzito kidogo kuliko mtu peke yake kakaa nyumbani alafu akaa pia akasema bwana mimi nimeona mwezi. Mara nyingi kama mkiona yani kwa maisha ya siku hizi, subhanallah, ukenda sokoni watu maneno mawili matatu, wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, imekuwa kama vile mchezo. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi pia kwa pia sio dalili ya ukweli. Lazima tufahamu sisi Waislamu sasa hivi kwa mambo yanavyokuwa na nyoyo za Waislamu ilipokuwa dhaifu, sio kwa pia si maana yake ukweli. Unaweza kwa huo mtu ukasema wallahi alazim sikumua, lakini kadhi hata kuchukua neno lako akasema bwana wewe maskini kaa pia, atatizama dalili, atatizama mashuhudi, atatizama ile kesi imetokea vipi. Na ndio Uislamu hivyo, hauendi kwa ujahili, unakwenda kwa dalili na hikma. Wallahu aalam. Shukrani ya Sheikh, jazakallah khair. Kuna swala linatoka kwa Sheikh Ali Saif Ar-Rawahi, anauliza hal inakubalika mtu mmoja tu kusema kauona mwezi kisheria au zaidi ya watu wawili wanahitajika kama mashahidi? Sheikh, nitakuja kwako Sheikh Hatim swala hilo. Mzigo mwingine mzito Sheikh. Leo mzigo mzito jamani. Mimi nishatikataa miadaku jamani. Kusema kweli sina khalfia sharia ya kujua habari ya hukumu hali ya mtu mmoja au watu wawili. Kusema kweli sijawahi kusoma wala sina ilmu ya mambo ya falak na istitlaa al-ahilla, kwa hiyo siwezi kujibu. Mtanisamehe sana kujibu swala hili. Ntali transfer swala kwa Sheikh Zaher. Sheikh Zaher, swala ilikuwa kwa AbdulWahhab, nadhani nao jawabu pia. Sheikh AbdulWahhab, ayo. Sana Sheikh Hatim, swali kaijibu mashallah, yani kwa vizuri sana. Swali hiyo aliulizwa huyo al-akh Ali Rawahi kwamba moja au wawili, mimi nitamjibu kama alivomjibu Sheikh Hatim kwamba hii ni fikhia, yani mimi sina hiyo mustawa ya kujua jibu, lakini naweza kukuambia kwamba hii inapofanyika Oman, na nafikiri nchi kadhaa ambao wana akhlas niyatum, yani kwamba kutaka kuona mwezi, wanaweka lijan yatashakkal kama alivyotaja Sheikh Hatim, inakuwa kuna ulama, kuna mashaikh, kuna astronomers ambao wao takhasusi yao ni kutizama mwezi, kufanya calculation, na wanaweza wanatizama into different locations, wanawaspread sometimes kama Oman tunapeleka Jabal Shams, Jabal Akbar, Jabal Samhan, Salala, Musandam, tunao distribute. Na kuna nchi pia mashallah al-Maghrib, one of the best examples ni Morocco, wanafuata almost perfect yani nje ya Oman. Kwa hivyo nchi yote ambao wana hiyo strategy ambao leo ametufundisha Sheikh Zaher, ikiwa kuna strategy in place ina consider all the components, then you are safe. But regarding ndugu zetu mlipo UK, tabaan waliko nchi different, hiyo maswali yenu pia itabidi mwajahie maulama. Lakini mambo kwa hapa moja au wawili, mimi nafikiri si ipi muhimu, maana kama alivyosema Sheikh Hatim, anaweza kuwa ameona kitu ambaye he thinks kwamba sincerely ameona mwezi, kwa hivyo itabidi iende through the process in place. Shukrani. Shukrani Sheikh, jazakallahu khair. Na je, Sheikh Zaher, kuna chochote cha kuongezea hapo au tu skip hiyo? طيب ما شاء الله مشايخ يا شيخ حاتم شيخ عبد الوهاب ومسما لقطوش بارك الله فيهم جزاهم الله خير. لكن هبا دزومزي كي شريعه الى معلما ونسمى كو كوينجيه ميزو رمضان انا توشه متو مmoja, لكن كنا شرط فلاني زكو تزامو هبا اكيو متو صادق متو مكويلي معروف يعني معروف ني متو مكويلي نا متو هانا متاتيزو يا ماچو hana matatizo yote katika yani hana matatizo ya kisiha wala hana matatizo ya kimoyo yani mtu mmoja anatosha kuingia mwezi wa Ramadhani. Lakini kutoka mwezi wa Ramadhani yani mwezi wa Shawwal at least watu wawili kisharia, at least watu wawili maulama wanasema hivyo. Ala kulli hal
na kuna kitu kimoja nataka kuadd kuhusu yani hapa Oman kuhusu yani mtu mfano akisema mimi huona mwezi na astronomy scientist wanasema haiwezekani hata kidogo mtu kuona mwezi, basi community ya Omani wana kitu cha kwanza wanauliza astronomy scientist, je, kuna chance yoyote kuona mwezi? Wakisema naam, basi community watakaa kikao. Kama hakuna chance, basi hamna community kabisa, ile committee hamna, haitakaa kikao aslan. Tayeb, hakadha, barakallahu fik, jazakumullahu khair. Na inshallah kutokea mara nyingi hapa Omani kwa yani wanatangaza kabla muda kwa mwezi huu wa Shaaban tuta nini itakuwa siku 30 au Ramadhani itakuwa siku 30 sababu shiku 25 29 haitawezekana au hautawezekana mwezi kuonekana. Barakallahu fik, shukran ya Sheikh, jazakallahu khair. Tuna kuna swala linatoka kwa Maalim Sabri, na mtamwachia Maalim Sabri aliuliza ile swala. Maalim Sabri, pole, tafadhali. Salamu alaykum Sheikh AbdulWahhab, la mwisho ile wallahi si la. Wa alaykum salam. Wallahi mzuri, wallahi napenda nifahamu, na it was very interesting umezungumza maswala scientific facts na vipi umeprove science, manake inaonyesha kwamba kuna there are a lot of scientific facts inaonyesha kwamba hii dunia na vingi vilikuwa galaxies na universe na mengi mengineyo yana prove kwamba kuna mwanzilishaji wake, kwa maana Allah. Allah ndio al-mubdi wa ndio alianzisha, huwa al-khaliq. Na umeprove katika kadhia ya moon, mfano mwezi umezungumza the position of the moon, na kuna other scientific facts for the position of earth, vile vile mizunguko viweka ingezidi mbele kidogo nyuma kidogo basi ingekuwa baridi zaidi au joto zaidi na mengi mengineyo. Sasa my question is VP to the bingwa, some of the great scientists ambao wao wanakuja kukataa mchango wa Mungu, kwa sababu science is about facts. Wao wanakwenda wanapima like cosmologists, like astronomers, au kama watu kama Stephen Hawking for instance, wanakufa kwa mulhidun taban, wanaandika vitabu kabisa na wengine, huyo just mfano au the modernist, na kuna wengine walianza tokea zamani kipindi cha nyuma kabisa, tukia kipindi cha Plato au na kina Aristotle na wengi wengineo, wale ni philosophers lakini wakati na scientist. Vipi wanakuja wanasema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kwamba Mungu tunaweza tukaprove kisayansi Mungu yupo, ilhali tunayo all these kind of facts, still wanasema huu ushahidi hautoshi kwa sababu chanzo cha kila kitu hichi nini? The creation of the time, or the concept of time. Hebu tuelezee hapa kidogo, vipi unaweza ukamkinaisha mtu ambaye anaamini kwamba science is everything na still kuna ushahidi lakini hautoshelezi? Salamu alaykum. Wa salaam. Sheikh Sabri anauliza maswali magumu. Lakini nataka kuwapongeza jalsa hii, yani sarahatan bi qiyadat ustad Ibrahim na ndugu zangu kina Sheikh Hatim, the way they handle this question, na Sheikh Zaher, yani naweza kuipa ni level ya very advanced. Mwenyezi Mungu azidishe ilmu na azidishe imani na atupe takwa, na inshallah next time itakuwa tumekaa face to face tuna discuss hii issue, na inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe. So Sabri, swali ya kusalako, to be honest, mimi nanijia sana in my mind many times, especially kama ulivyotaja kina Stephen Hawking aliandika kitabu inaitwa yani History of Time, aliandika kitabu kingine inaitwa The Intelligence Design, na wengi ambao tunaojua yani, lakini among them ni Isaac Newton, alikuwa anaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Albert Einstein hakumwamini Mwenyezi Mungu, bilaks anakuwa sometimes yani very anti yani creation of no wisdom. To be honest with you, mimi nafuatilia hawa ikiwa ni kusoma vitabu vyao au kutazama documentary, believe it or not, wow, and you're supposed to believe first. Manake mara nyingi anakuwa stuck ukimuliza how did the big bang start, nini ime cause big bang, hana jawabu, anakumbana no, hii usiniulize, sisi tunasema Mwenyezi Mungu kasema kun fayakun. Kuna mengi na tulizungumza katika class yetu, sorry, katika ile discussion last time, nafikiri wewe umemiss na kina Ustadh Ibrahim na wengine, tulizungumza jambo inaitwa dark matter au dark energy. Hii ni process ambao there is no explanation, zero explanation. Dark matter exists, we can calculate it, but we cannot see it.
we don't know how it reacts. Kwa hivyo, wao ndio the first to believe. Na, in fact, ukitizama paka katika Uingereza mnaye mmoja mimi namfuatilia sana katika BBC Earth. Anaitwa Sir David Attenborough. Iko ni David au Richard, wako wawili. Ndugu yake mmoja ni mambo sinema, ni David nafikiri naturalist wa nyama. Yeye pia ni mulhid, yeye ni atheist. Lakini vile anapokuletea documentary ya nyuki, na vile anapokueleza ajazi yake, utatamani atoe shahada. Manake mwenye anakuambia he is impossible to make itself happen. Nyuki anachukua nectar, anatoa katika tumbo lake, yaani asali fiha shifaa'un linnas. Na vile vile kuna ajazi nyingi wanatufahamisha, but they end up huyo ukimtazama huyo bakar Mwenyezi Mungu anatuambia yakhruju min yaani butuniha yaani laban ambao safi inatupa ina ukitazama scientifically ni yeye mafrudha amini maana ukitazama ile mammary gland na vipi ile anakula nyasi yeye anakula nyasi and then huko through the after digestion inapita process kaba inakuwa transformed into milk mina eh tunapata yeah, not only we enjoy it in a babies but inatupa nguvu ni wao waamini wao ndio mwanzo kuamini na Mwenyezi Mungu atupe hidayah. Shukra na Sheikh, jazakallah khair Sheikh AbdulWahhab. Mambo mazuri haya bwana Sheikh AbdulWahhab. Usiweke muda mrefu hiyo tunafanya mara kwa mara tuyapate haya mambo yani. Kuna swala linatoka all the way from Pennsylvania, Philadelphia. Linauliza kwamba je, maisha yangekuwa possible kama tungekuwa hatuna mwezi? Tunajua maisha yasingewezekana kama kungekuwa hakuna jua. Je, maisha yangekuwa yako possible kama ingelikuwa hakuna mwezi? Swala kuna documentary ukitizama unaweza kwenda YouTube ukasema the moon na function ya moon na in the beginning katika documentary anakuambia kwamba bila ya mwezi hii sisi hatupo kabisa. Mwenyezi Mungu hajaumba kitu habaa manthura, hakuna hii nyusi yangu ya juu hii na inafanya majasho yasiingie direct into my eye. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu katuumbia kuanzia kucha hii unao fingertips mpaka kidney yetu mpaka pancreas na even watu wanaboita ile duda zaida wanakuja kujua baadaye faida yake. Mwezi ina role, sio kwamba ina maintain ile ocean. Manake bila ya mwezi ikiwa unakaa Oman basi ile high tide itafika naso. Ikiwa unakaa Zanzibar, hiyo island inapotea kabisa. Kutoka Dar es Salaam inaweza kufika high tide mpaka Dodoma, mpaka inaweza fika Mwanza. Na itakuwa hakuna control, yaani kwa hivyo mwezi inatupa equilibrium of the ocean na inatupa ile gravitational force yake pamoja na jua inaifanya stability. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu kaiumba ambao haina function. Wewe katika mwili wetu hii sisi kuna hadith, kuna iron. Iron, small, about 4 grams of iron. Bila hiyo, yaani utakuwa na iron deficiency, yaani imagine, yaani kitu hadith, in labda, unao protein, unao vitamin, umepungukiwa na iron, you cannot live. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu kaumba, haina faida. Kila kitu na hikma haina faida. Shukran. Shukran, jazakallah khair, ya Sheikh, barakallahu bikum. Bado tunakaribisha masala. Kwa hiyo wanaukumbi alhadhirun, tutapata maswala mengine moja mpaka mawili kama yapo na yaje. Wakati ambapo tunajiandaa kupokea swala jingine, kuna swala limekuja bado najaribu kulitafakari. Katika hali hiyo nataka Sheikh Salim al-Abrawi, nyosha mkono tuulizane hali Sheikh, siku nyingi hatujaonana Sheikh Sahib. Shukran, barakallahu fika ya Sheikh. Swala limekuja, nilikuwa najaribu kutaka kuliweka sawa, na hili swala utawachia watu wawili, Sheikh Hatim na Sheikh Zaher.
mmoja katika nyinyi alafu tutaona namna gani itakokwenda. Kuna swala jingine nitakuja kumpa Sheikh Zaher al-Abdusalam. Swala limekuja linatokezea hapa kwetu Coventry, linasema kwamba mimi nimekaa kipindi sikubahatika kupata mke Muislamu, lakini nikabahatika kuonana na mwanamke asiyekuwa Muislamu na akaonekana kunikubali. Je, naweza nikamuoa mwanamke ambaye si Muislamu? Ile swali la Sheikh Hatim, kitu chote kinahusika na ndoa, basi Sheikh Hatim tu atakujibu. Sheikh Hatim, swali lako hilo Sheikh. Hello mashayikh, read بالانجلش او عربي يعني نو سواهيلي. مش اللي حسين هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك فيك، كيف حالك؟ حياكم الله، كيف حالكم؟ سامحوني دخلت عرض تراني. خير عافية. الحين تذكرت اللقاء، حياكم الله. شيخ ابراهيم كيف حالكم؟ الحمد لله الحمد لله. كيف حالك؟ الحمد لله. ما شاء الله. حاكم تفضل. زين، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وصلوا إلى سؤال للندوة، سبحان الله. Yani swala zuri sana, lakini hizi nadhani ninakuwa tabu watu kuoa, kutafuta mke, kujua, na nadhani muda vijana walikuwa wamebadilisha ile system ya kuoa, sio kama zamani. Mashallah. Tuendelee Sheikh Hatim. Tuendelee. System ya zamani ya kuoa ilikuwa mtu ukitaka kuoa unafuata wazee wako, wao wazee wazazi wote wanajuana, wanakuwa wanaulizana, bwana yake mimi na mtoto wa kiume nataka kuoa, wewe una mtoto wa kike unaonaje, umeona mashura. Lakini alafu vijana wakabadilisha ile system, ikawa nampenda, alafu tunakwenda tunaoana. Sasa kwa ulimwengu wa sasa hivi, hii mambo ya nakupenda na unanipenda haifanyi kazi tena, kwa sababu huwezi kumuulizia ile mtoto, hujui asili yake, hujui vitendo vyake. Umeona, unaweza kama bibi yangu anavyosema, ndege mjanja anaangukia tundu bovu. Umeona? Kwa hiyo sisi tukitaka kufanya kitu cha sawa, turejeshe system ya zamani iliyokuwa ya mashura. Na leo mtu ukifuata mashura ya mamako, dadako, anti zako, wanawake waliokuwa katika community yenu, inshallah konia nzuri, Mwenyezi Mungu hatukukosesha upate mwanamke Muislamu akulelee watoto wako. Ama masala ya kuoa mwanamke aliyokuwa si Muislamu, kusema kweli, kesi zilizokuwa zinafanikiwa ni chache. Yaani kesi ilikuwa mwanamke alafu anaslimu, anawatizama watoto, anashika dini, anakuwa anaendelea mila zake, mila za yule kijana zinafatana paka wanawalea watoto wao wanakuwa watoto salihin, ni ziko hizi story chache. Lakini majority ya hizi kesi zinakuwa ya ma divorce, yama inakuwa wale watoto hawana dini. Inakuwa baba anataka hivi na mama anataka hivi. Na ikawa baba hana nguvu, yule mwanamume akiwa hana nguvu katika dini, basi yule mama anaokaa masaa 16 na watoto nyumbani, anawavuta watoto katika dini yake na itikadi yake. Siye baba, mababa leo hawakai nyumbani. Wako makini, wako kazi zao na nini, hawana time na watoto. Kwa hiyo wewe huna dhamana kama wale watoto masulia unawaleta katika ulimwengu huu, kama wao watafata njia ya Uislamu. Sasa mashekhi siku hizi wanasema Mwenyezi Mungu katupa ruhusa kuoa ahli kitab. Nzen? Au ahli kitab wako wapi siku hizi? Yaani leo mtu atakujia na kumbia Mkristo, alafu anasema Jesus ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Hal hawa ni ahli kitab? Hal hawa wanafata
منهج سيدنا عيسى عليه السلام هل هاوا كتك والحواريين هل هاوا ولكوا موحدين مونيثيستيك من المشركين sasa vipi utakwenda kwa mtu kama hivyo hata wewe ile adhaf iliman awe mtu huyo mkristo anasali au anakwenda kanisani baada sema alhamdulillah siku hizi hata kanisa hawaendi kusali hawasali wanakwambia bwana hatuamini Mungu vipi utaoa huyo mtu vipi utaishi naye huyo mtu kweli mnaweza mkapendana miezi 6 lakini baada ya miezi 6 utakubali yeye akae najis nyumbani hasali haabudu Mwenyezi Mungu hafanyi chochote yani matendo mazuri utakubali paka lini utastahimili mtaishia mtagombana kwa hiyo hili jawabu sio tukumbie kama unaweza au huwezi wewe mwenyewe utaamua sisi tunakumbia kitu gani kinotokea katika ndoa za aina hizi wallahu aalam na shukrani Sheikh Zaher kubandika mzigo Shukrani jazakumullahu khair. Tunaelekea mwishoni mwa hadhara yetu ya leo na tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa wahadhiri wetu Sheikh Sabr mashaallah Mwenyezi Mungu kuzidishie ilmu na kuweke inshaallah Sheikh Zaher wallahi shekhe tusikae siku nyingi haya mambo tunayahitaji kwa hiyo tutakuhitaji hivi punde tu mashaallah barakallahu fik ya shekhe Sheikh Hatim wallahi leo nimefurahi sana katika siku ambazo mtalala usingizi mzuri sana Ibrahim naam wewe umefurahi kujua na mimi nimefurahi sana Sheikh Hatim kukuona siku ya leo bwana. Barakallahu fika ya Sheikh inshallah. Utanisame kwa Kiswahili cha kuombea maji. Hapana Sheikh tunakufahamu vizuri sana bwana. Una Kiswahili kizuri bwana. Kila tukikusikia unapozungumza bwana sisi huku tunalaza ziahi. Shukrani ya Sheikh. Sheikh wangu Sheikh AbdulWahhab Al-Busaidi. Sheikh, jazakallahu khair ya Sheikh. Mana nikupe shukrani za dhati Sheikh kwa amali hii bwana na jitihada zako, efforts zako. Inshallah Mwenyezi Mungu atatukubalia sote katika jitihada zetu. Lakini nakuombea dua inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Subhana kujalia kuzidi kukutia nguvu ili uwe unatufanyia mambo kama haya kila wakati. Tunayatamani haya mambo ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hiyo alhadhiruna wote namuona Sheikh Salim pale al-Abrawi na yeye al-Nasir al-Batrani na Sheikh natamani ningisikia tena sauti yako Sheikh Nasir al-Batrani lakini time unatupita inshallah tutakuja kuzungumza mara nyingine na mashaikh wengine wote waliobaki na kwa niaba ya wenzangu hapa Coventry mashaikh zangu wakuu wangu viongozi wangu wote wanakusalimuni sana na wamefurahi sana na wanakutakieni kila la kheri Sheikh Zaher al-Kharusi bali sija na swala au anatuaga tu Assalamu alaikum wapi naweza kupata recording ya video video inshallah tutakuja kushare baadaye baada ya muda si mrefu tutakaa kitako na kamati ya ufundi technical team alafu itatufanyia ita mambo hapa alafu tutaweza kushare video hii kwa watu wengine inshallah video ya leo. Dua ilikuwa natia mwembo kidogo kwa sababu nilikuwa namweka eka sawa Sheikh Zaher atumalizie. Zaher al-Abdusalam. Dua Sheikh. Sheikh kuna msemo wa wazungu anasema to whom much is given much is expected. Kwa yule ambaye amepewa zaidi basi anatarajiwa zaidi. Sheikh usione tunakupa mzigo Sheikh. Kuna mengi unayo ya kutupa sisi vijana wako. Sheikh Zaher. Pale tafadhali ya Sheikh. Dua. La hawla wala quwwata illa billah. Mashallah. Barakallahu fikum Sheikh ala husni dhannikum.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك آمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك آمين. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم اهدنا للطريق الأقوم إنك أنت الرب وأنت الحكم آمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا غما إلا كشفته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا دعاء إلا استجبته ولا رجاء إلا حققته ولا غائبا إلا حفظته ولا مسافرا إلا رددته ولا ضالا إلا هديته ولا طالب علم إلا وفقته ولا جاهلا إلا علمته ولا مجاهدا في سبيلك إلا بعزتك نصرته ولا مظلوما إلا أيدته ولا ظالما إلا قصمته ولا عدوا إلا أخزيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح ومنفعة إلا يسرتها بيسر وتيسير منك عافية يا أرحم الراحمين اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وعذاب الآخرة آمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وأجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة آمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله شكرا لكم الله خير kwa kutoka kwa babu na namalizia tu kutoka kwa babu alikuwa anaulizia kwamba wapi wataipata hii video watu wa North America inshallah kama tulivyoahidi tutajitahidi kadiri tuwezavyo tutakaa na our technical team kuona vipi tutaweza kukuletea kwa sababu umetupa email yako kwa hiyo maalim babu inshallah tukijaliwa kwa upande wa North America tutakuleteni video na kwa upande watakao itaka video hii kwa watu wa Maskati tuta watawasiliana na Sheikh AbdulWahhab na kwa sisi tuliokuweko hapa inshallah tutafanya maarifa ili tushare hiyo video ya leo inshallah na kwa wenzetu ambao wapo upande wa Norway tutawasiliana nao watawasiliana na sisi vile vile na sisi tutawasiliana nao tutawapatia hii video ya leo na wabihadha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tunashukuru sana na tunakuombeeni mashehe zetu kwamba muda si mrefu tutakufuateni tena tungependa sana tukutane tena katika hadhara kama hizi inshallah barakallahu fikum wa baraka alaikum Mie kwa vile nafasi ipo kidogo kama itakuwa alokuwa ana haraka anaweza